uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, mwana, anaweza nikasema ni taarifa nzuri kwa mashabiki wote wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, tunafahamu kwa sasa tupo katika kipindi cha usajili. Hichi ndicho kipindi ambacho klabu zinafanya kuboresha sehemu ambayo wanaona hapa ko sawa. Sasa Dar es Salaam Young Africans wao waliweza kumtambulisha hivi karibuni moja ya mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Singida Fountain Gate, hapa namzungumzia Nixon Clement Kibabage. Lakini siku ya leo engineer Halsey ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa wamemalizana na moja ya mchezaji kutokea pale nchini Kongo ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Al Hilal, hapa namzungumzia Makabi Lilepo. Lakini pia engineer Halsey hajaishia hapo, ameweza kuweka wazi kabisa Fabrice Ngoma ni mali halali kabisa ya Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki waachane na mambo ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii. Mimi naweza nikasema hii ni taarifa nzuri kwa mashabiki wote wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Sasa amenikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani, basi ni rahisi, kitu cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hili na someka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikisha kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.